Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Na huu ni mwendelezo wa yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya mnamo tarehe 17 mwezi ni wa Machi mwaka 2024. Tafadhali ni kope lako sikio ni kusimulie mengi tena zaidi. Zaidi ya wananchi kutoka kwa jamii ya Gema ama ukipenda Kikuyu wameweza kupoteza ajira yao ama ajira zao baada ya serikali ya William Samoei Ruto kuweza kutoa uamuzi ambao umeweza kuathiri. Wananchi hao nimeweza kupata ujumbe kwenye mitandao ya kijamii wakilia kwamba serikali ambayo waliweza kuichagua sasa hivi imeweza kuwageukia na inawatesa. Maamuzi ya William Samoei Arap Ruto wakishirikiana na waziri wa usalama wa ndani bwana Kithure Kindiki yaliweza kukuja, na uamuzi huu umeweza kuwafanya Wakenya wengi weza kupoteza ajira zao kipindi ambapo uchumi na wakodolea macho, kipindi ambapo wao ndio wanatafuta karu, kipindi ambapo chakula kinawangoja waweze kutafuta. Jinsi ambavyo nimeweza kukujuza, watu zaidi ya 10,000 kutoka jamii ya Gema upande wa Murang'a wameweza kuachwa bila kazi baada ya William Ruto na utawala wake wa kuweza kutoa uamuzi wa kufunga baa zote, baa, mikahawa ya vinywaji upande wa Murang'a, in short Mlima Kenya. Unajua kuna wale ambao wanasema eti kwamba baa zinauza pombe pekee. Hapana, baa zinauza both hard drinks and soft drinks. Soft drinks ni kama soda, kuna hizi vinywaji ambavyo kama vile mango juice ambavyo ni soft. Vile vile tuko na vinywaji ambavyo vimeweza kuundwa na industries, vinywaji kama vile beer. William Ruto ameweza kufunga hile mikahawa eti kwamba anataka kupunguza vinywaji, anataka kupunguza uuzaji wa pombe katika taifa la Kenya. Of course mpenzi mtazamaji, pombe haramu imeweza kuwafanya Wakenya wengi kupoteza maisha yao, asua upande wa Mlima Kenya. Watu wengi asua vijana wameweza kuegemea unywaji wa pombe, pombe haramu ambayo imeweza kusababisha wengi wao kupoteza maisha. Hilo hatujaweza kukataa. Pombe imeweza kuharibu vijana wengi, lakini tunataka kuangalia ni kipi ambacho kinafanya vijana hawa kuweza kuegemea katika unywaji wa pombe. Kitu cha kwanza, unakuta kwamba kijana huyu ameweza kusongwa na mawazo. Kijana amemaliza shule, hajapata kazi, unataka asije akaingiwa na stress. Kijana huyu unakuta kwamba jamii, village, inamuangalia, tulikuchangia pesa ukaingia chuo kikuu, haujapata kazi, serikali haijakupea kazi. Unakuta kwamba kijana kwa kuweza kuingiwa na stress ameanza unywaji wa pombe. Of course ni vizuri serikali kuweza kupiga pombe haramu vita, lakini sasa ni makosa kuweza kufunga bar ambazo ziko licensed, na watu zaidi ya 10,000 wameweza kupoteza ajira zao, watu ambao walikuwa wanafanya kazi. Katika mkutano ambao uliweza kufanyika mnamo siku ya Ijumaa tarehe 15, mkutano wa wananchi ambao ni bar owners waliweza kuandamana pamoja na viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, waliweza kuandamana huku wakikosoa serikali kwa kuweza kufunga bar ambazo ziko licensed, ambazo zimeweza kuathiri wenye bar, wafanyakazi wa bar, pamoja na jamii mbalimbali ambazo zilikuwa zinategemea hawa wahudumu kwenye hii kahawa, hawa wahudumu kwenye hizi bar waweze kuwatafutia unga.
Kumbuka kwamba mpenzi mtazamaji, kuna kitu ambacho unafaa kuelewa hapa. Tuko na pombe haramu, tuko na pombe halali. Pombe haramu ni ile ambayo inagemwa kule vijijini, ambapo unapata kwamba wanapanga nyungu kwenda juu, kwenda juu, kwenda juu, alafu kutoka chini wanachochea moto. Hiyo ndio ile pombe haramu ambayo wengi wanakunywa, wanakuwa vipofu, wanakuwa blind people, wengine wanaaga dunia. Alafu tuko na pombe halali ila ambayo imeweza kuundwa kwa industries. Sifanyi advertisement, but ni vizuri niweze kutumia maneno ili kuweza kukuexplainia. Pombe kama vile Tusker, Guinness, mimi si mnywaji, but zile vinywaji vimeweza kufanya nini? Vimeweza kuhakikiwa na serikali ya Kenya, na kuweza kuhakikiwa wakisema kwamba Guinness, Tusker ziweze kuuzwa. Na hizi bar zilikuwa zinauza Guinness, Tusker pamoja na vinywaji vingine, sijui ni Warana, sijui ni nini. Mimi si mnywaji, lakini najaribu kuexplain ili muweze kuelewa. So serikali imeweza kufunga hizi bar ambazo zinauza Tuskers, Guinness kote nchini upande wa Murang'a, ambapo zaidi ya watu 10,000 wameweza kupoteza ajira zao. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, wale ambao walikuwa wanaandamana na wananchi ambao wameweza kuathirika kutokana na hii directive ya William Samoei Arap Ruto kuweza kufunga baa zao, wameweza kusema kwamba serikali inafaa kutarget wale local manufacturers. Kuna wale ambao wanagema pombe kule vijijini, kule mtoni, unakuta kwamba mtu amechimba kashimo hivi, ameweka nyungu, amepanga nyungu kwenda juu, ama maybe anatumia drums kuweza kuunda pombe. Hile ndio wanafaa kupiga marufuku, sio kupiga marufuku mpaka bars ambazo ziko licensed. Na wanatuambia kwamba hizi bar jinsi ambavyo zimeweza kufungwa, watu zaidi ya 10,000 wameweza kupoteza ajira. Anyway, kabla tujaweza kusonga mbele, wacha nikukaribishe mpenzi mtazamaji, niwe nikuelezee haya tena zaidi. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Zaidi ya hayo, tuko na mchango ambao tunamchangia mama Monica ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengia kanyumba. Tafadhali, mama Monica ni single mother, ni mgonjwa, na mama Monica anaishi kwa cube kama hichi. Tafadhali msikilize. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake, nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahihi biashara penye nilikuwa nafanya ilingolewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endelea za kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees. Sina vile wanaweza enda hata shule vizuri, wapate hata chakula ya kila siku, juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala ndio muhimu sana sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya mama. Hii ni gunia. Na hii ni gunia. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto wanne. Unanielewa penzi watazamaji? Unaelewa kaka, nyumba hapa ndani ndipo watoto wanne wanalala pamoja naye mama. Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza, umeweza kumuelewa. Tafadhali tuweza kusimama na mama Monica, kwa sababu yuko na watoto wanne,
yeye ndio baba, yeye ndio mama katika ile nyumba. Yeye ni mgonjwa, analala kwa hiki cube. Tumeamua ili tuweze kubadilisha jamii. Tumeamua tuweze kubadilisha jamii. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, kama haujaweza kuchangisha 50 yako, 100 yako, itaweza kutusaidia tuweza kuhakikisha kwamba tunamjengea mama Monica kanyumba. Kuna mpenzi mtazamaji kama yule anaitwa Lydia Atieno ameweza kutusukumia mchango wake, na next week as from Tuesday we are going to start the foundation. At least uweza kuona mahala ambapo tumefika. As we speak right now tuko na 64,870. Tafadhali 50 yako, 100 yako, tafadhali na kuomba tuweza kufunga hii leo tukiwa na 70, alafu kesho tuweza kuendelea mbele. Karibu tuweza kusonga mbele. Viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ambao waliweza kuhudhuria maandamano haya pamoja na mkutano huu wa kuweza kukashifu serikali kwa kuweza kuchukua maamuzi ya kufunga baa upande wa Mlima Kenya, waliweza kukashifu serikali kwa kuweza kufunga biashara za Wakenya wengi aswa kutoka jamii ya Gema. Unanielewa mtazamaji wangu? Kumbuka kwamba hawa bar owners pamoja na bar attendants wanapata kitu chao kidogo kutoka hapa, wanalisha familia, wanalipa rent. As we speak sasa hivi more than 10,000 people they are jobless. Jeremia Kioni ambaye aliweza kuhudhuria mkutano huu aliweza kunyoshia kidole cha lawama serikali kwa kuweza kutarget investors ambao wanachangia ushuru kuweza kuhakikisha kwamba barabara za hapa nchini zinakuwa. Kumbuka kwamba hata wale bar owners wanalipa tax every month. Haujawahi sikia zile vinywaji vya Tusker Guinness vimeweza kuwaua wa Kenya? Vile vinywaji haramu ambavyo vinawaua wa Kenya ni ile pombe haramu ambayo inagemwa kule vijijini. Ile pombe haramu ndio serikali inavaa ku raid. Kipindi cha Uhuru Kenyatta hatukukuwa tunaona haya. Hatukukuwa tunaona haya wananchi wakifungiwa biashara zao kutoka upande wa Mlima Kenya eti kwamba baa unaso umeweza kufungiwa. Kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kuelewa vizuri kwamba serikali inapata tax kutoka kwa baa owners, vile vile serikali imeweza kuchangia kuweza kuruhusu baa owners kufungua biashara kwa sababu baa owners wameweza kuajiri attendants wale ambao maybe customer akikuja akiwaitisha soda, mango juice, Guinness wanawapea. Hapa hivi atu advocate kwamba sasa baa ziweze kufunguliwa ziuze vinywaji haramu. Hapana, tunatetea kazi za hawa wananchi ambao walikuwa nafanya kazi katika hizi bars. Kumbuka kwamba tuko na wazazi ambao walikuwa wanategemea waweze kupata pesa hapa wawalipie watoto wao karo. Tuko na wazazi ambao walikuwa wanategemea waweze kupata pesa kutoka hapa wawanulie watoto wao mavazi pamoja na chakula. Kipindi cha Uhuru Kenyatta, Uhuru hakuweza kufunga kwa sababu alikuwa anaelewa kwamba wale wa Kenya kutoka upande ule wanapata kitu kidogo angalau kuweza kuwasaidia jamii zao wasiende kuiba. What is your take? Samanasi na rejea na mingi tena zaidi.